Wabunge wako wengi. Wacha tuanze na mama wa Busia. Mama Catherine Omanyo, mbunge wa Busia. Karibu sana. Haya. Abanyore murie. Muburanga luhayo. Super senator. Alinirecruit akanileta ODM. Asi alifanya vizuri. Na hapa nimeona ndugu yetu Dick Maungu. Sasa ninaomba super senator afanye tena ile ki. Kwa sababu Dick Maungu tukikuwa na yeye kule bunge huwa ana smile kama baba. Anakula chungwa kama mimi. Sasa amengoja tu kumalizisha. Nimekuja kumsaidia. Cha pili, nataka kushukuru sana nyinyi watu wa Emuhaya. Kwa sababu mumetunza chama vizuri. Na ninaomba 2027 huyo governor akuwe wa chama gani? Senator akuwe wa chama gani? Women rep akuwe wa chama gani? MP akuwe wa chama gani? MCA akuwe wa chama? Wenye watafanya hivyo waibua nionyeshe kwa mkono. Hatutaki watu wa kuyumba yumba ODM. Na wale ambao mchana wako ODM, usiku wako, wanzeni kupanel bita au mapema, washike chungwa mara moja wakule chungwa. Naomba sana huyu mama anaitwa Koome aache uoga na asiuziwe uoga. Na kama ana uoga anze kuitaita Ruto tuwaongee, then kuna kitu tutaanza kususpect. Labda ule Ruto alikuwa nasema ati ako corrupt, labda ni yeye. Kwa hivyo akae chonjo, judiciary tuko sawa. Kama Ruto atakataa kufuata mamlaka ya judiciary, inamaanisha wafunge mahakama yote Kenya, maabusu watoke prisons wote, Kenya ishi vile itaishi. Kama ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Mimi naongea hivyo juu baba yangu hako hapa. Sumemuona? Haya. Haya, mama hatari sana.